Nina mtoto ambapo amefanya mtihani na amepita vizuri. Mtoto alipata alama ya maxi 412. Alafu mimi mwenyewe kama mama mjane sina mbele wala nyuma wa kusaidia huyo mtoto. Sasa nasikia kuna serikali ambapo wanaweza kusaidia kama mtoto kuenda shule. Mimi sina chochote kama mzazi, kwa maana mimi sijiwezi. Alikuwa na ndoto ya kuenda Staregas, lakini aliitwa Bishop Gatimu na anataka kutimiliza ndoto zake. Ni msichana mwerevu, mwenye bidii na ambaye anajua anachotaka. Kwa sasa hajapata usaidizi wowote wa kumwezesha kwenda secondary school. Mzazi wake hajiwezi. Anatoka from a poor family. Kwa hivyo tunaomba ama tunaapili kwa public, wale watakaweza wamsaidie ili aweze kutimiliza ndoto zake. Ni msichana ambaye amekuwa akiuza mboga weekend, wakati wa holiday akiwa free anauza mboga kusupport the family waweze kukula.